Shirika la ndege la Auric Air limepokea ndege mpya aina ya Cessna 208B Grand Caravan, ikiwa ni hatua nyingine katika upanuzi wa huduma zake za usafiri wa anga. Ndege hiyo yenye nambari ya usajili 5 Hotel Alpha Alpha Yankee ilionekana kwa mara ya kwanza jijini Wichita, Marekani, kabla ya kuanza safari yake kuelekea Afrika Mashariki. Safari hiyo maalum ya ferry flight inasimamiwa na rubani Guido Warnecke ikielekea Nairobi, Kenya, kabla ya kuwasili Tanzania. Auric Air ni mojawapo ya mashirika makubwa ya ndege nchini Tanzania, likihudumia safari za ndani na kimataifa. Ujio wa ndege hii mpya unaashiria dhamira ya shirika hilo kuimarisha huduma zake kwa wateja na kuongeza ufanisi wa safari zake. Ndege aina ya Cessna 208B Grand Caravan inajulikana kwa uwezo wake wa kubeba abiria na mizigo katika safari za masafa ya kati, hasa kwenye maeneo yenye viwanja vya ndege vidogo au vya changarawe, hali inayoifanya kuwa chaguo bora kwa shirika la ndege kama Auric Air.